Leo tuko katika kijiji cha Avic Town huko ambapo Yanga wanaishi, nikizungumzia wachezaji. Lakini hapa tuko na Fredrick Mwakalebela ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Fredrick Hishmark. Salamu. Marhaba, mjambo jamani. Atujambo. Unaenda kazi. Asante. Na karibuni hapa kwenye kijiji cha klabu ya Yanga ambako tumekuja kwa ajili ya kambi zetu na wachezaji wetu. Kwanza tungependa kujua kwanza hii idea ilitoa nani? Hii idea ni mchanganyiko wa, kama unavyojua sisi tuna secretariat yetu. Kwa hiyo maana tunataka wafanye kazi, waumize vichwa, waje na jambo. Kwa hiyo jambo likaja kwenye kamati ya utendaji, tukaona ni jambo zuri, tukaona kwa nini tusilipitishe. Kwa kamati ya utendaji kwa kauli moja wakalipitisha hili jambo. Kwa maana ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo litakaloletea heshima club. Kwa sababu kama unavyofahamu kwamba kuna upotoshaji sometimes wa taarifa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, lakini sasa wakija hapa vyombo vya habari vinapata the right information at the right time, katika the right source, yani kwamba unapata mlengo na anakupa taarifa ambazo ni rasmi. Lakini pili, wachezaji wetu na viongozi na wanachama wetu, wapenzi na mashabiki, wana kiu ya kutaka kujua klabu yao. Kwanza unaona kabisa kwamba wanakuwa kila mara anakupigia simu, makamu mwenyekiti kuna hili, makamu mwenyekiti kuna hili, makamu mwenyekiti. Lakini sasa nyinyi mkija, kwa sababu nyinyi ni professionals, mtatuliza maswali na mtakwenda kuwalisha washabiki wetu, watapata taarifa rasmi kutoka kwa viongozi wao kwamba hili alisema Dr. Mshindo Msola, hili alisema makamu mwenyekiti, hili alisema katibu, hili alisema fulani. Kwa watapata the right information. Lakini mwisho wa siku sisi na vyombo vya habari tunataka tujenge mahusiano mazuri ambayo ni very positive. Kesho na kesho kuta unataka kuongea na makamu wa rais, makamu mwenyekiti, unataka kuongea na Dr. Msola, unataka kuongea na katibu, unapata access ya urahisi kuweza kupata information. Kuliko ambavyo labda wakati mwingine mtu anakuwa anapata ugumu sana. Ndio maana tumesema leo tupanue wigo ili vyombo vya habari vikapata nafasi ya kuweza kuongea na sisi na pia kuweza kupata contact, kuweza kupata networking na maisha yanaendelea. Mwakalebela, hapo mwanzo ulituambia kwamba Bernard Morrison bado ni mchezaji halali wa Yanga. Hii tunaionaje na tunaitafsiri vipi kama waandishi, maana bado wadau na mashabiki zenu wanataka kufahamu kutokana sasa Bernard Morrison bado anaendelea kuchezea Simba? Ya kama tulivyozungumza, nasema kama hili jambo linakuwa linajirudia mara kwa mara, lakini tunatoa ufafanuzi watu waelewe. Kwa tulishasema mara kwanza kwamba swala hili lilipelekwa CAF, kasi wakasema tulipe kiasi fulani cha fedha ili waweze kuliangalia shauri letu kama linafaa, na kweli tukalipa. Na baada hapo Morrison akaambiwa naye atoe maelezo kupitia kwa mwanasheria wake, akatoa maelezo. Baada hapo kasi wakasoma maelezo yake, wakasema kuna kesi ya kujibu na anatakiwa watu walipe fedha. Kwa na deadline kwa tarehe 12. Kwa kweli tukalipa fedha deadline tarehe 12 na tukapewa mtu ambaye anatakiwa kuja kujibu maswala na kuja kusimamia hiyo kesi, mjaji. Kwa jaji anashughulikia jambo. Kwa sisi tunasubiri tu maamuzi ya jaji kwamba atasema nini. Ni kitu gani ambacho sasa kipo nyuma pazia pengine hatukijua? Nyinyi tatizo waandishi wanataka mlazimishe kitu ambacho hakipo. Mimi ninachoelezea ndio ukweli. Kwamba tumeshalipa na tunasubiri. Kesi haiko moja tu kasi. Kesi ziko zaidi ya 10,000. Hawezi kusema tu kwamba wakimbilia Tanzania kwa nini? Kesi zikakatweza kama mpaka miezi 6. Kesi kama unavyofahamu kesi ya nani ilikaa msimu mzima karibia ya kichwe. Karibia msimu, lakini watu walikuwa waifuatilia, lakini imekuja hili swala la Nelson ndio kila mtu anataka kulifuatilia hilo. Kesi zinakuwa ni nyingi. Zichukua zaidi ya miezi 7 kesi ya kichwe. Kwa hiyo hivi hapa tunakwenda nayo itafikia mwisho kwa sababu FIFA huwa waongopi. Ni kitu gani ambacho Yanga amekuja nacho kipi ambacho pengine watu hawakifahamu? Na tumemsikia Anthony Nugeza amesema kwamba hii ni Yanga mpya ambayo takriban miaka 3 imekosekana. Kwanza kikubwa ni kwamba ni quality players ambao tunakuwa tunawaleta wanafiti, alafu tuna matukio mengine ambayo nafikiri baadaye yatatangazwa. Matukio mengi ambayo tunategemea kuyafanya katika kipindi hiki ambacho ni matukio makubwa sana ambayo yanakuwa tunaenda nayo. Lakini kikubwa kuliko yote, inawezekana zingine bwana ni mbwembwe au ni nini, lakini kikubwa kuliko chote ni kwamba tunataka hivyo vikombe vile vilivyobakia.